Sina balu balu baby. Naomba mene suwe. Achana balu balu dale. Sina balu balu baby. Naomba mene suwe. Achana balu balu dale. Moja kati ya stories kubwa za entertainment in the 254 this week ni story kwamba legend wa East African music, legend wa Ugandan music, Dr. Jose Chameleone amekutana na Khaligraph Jones this Monday, hii Jumatatu ambayo imepita hapa. Na ukicheki kwenye hii video hapa ambayo inatembea, inasambaa kwenye social media, akiwa ameipost kabisa Khaligraph Jones, unaweza kuona kwamba wana vibe, ni watu ambao yani wamefurahi kukutana. Na imagine ni the first time these two artists wanakutana, heavyweight wa hip hop Kenya na legend wa Uganda. Na in case hauko unajua, najua watu wengi labda wajui, lakini Jose Chameleone ni kati ya legends wa Uganda ambao career yao ya muziki ilianzia right here in the 254 Nairobi. Nakumbuka a story is told of how Chameleone alijipata Nairobi. Sijui alipitia matatu ama nini, I don't know ilikuwaje. Labda nikipata hiyo story naweza kuja nayo. Lakini ni kati ya legends ambao walianzia career yao wakawa wakubwa wakiwa right here in the 254. Kwa hivyo basically Kenya ni kama nyumbani kwa Jose Chameleone. Na kwenye hii video ambayo unaona hapo, unaweza kuona pia wakipiga mapicha hapo, yani ni kudiscuss to a few things hapa na pale. Na unaona hapo kuna team kubwa sana. Naona somebody ambaye namfahamu pale anaitwa Eric Wanwash, ni kati ya wadau wa entertainment in the 254 ambaye anaonekana mara nyingi na wasanii tofauti tofauti wakubwa, international artists. Lakini naona pia other guys, I don't know kama ni wasee ama ni team ya Chameleone ambayo amekuja nayo Kenya, bado sijaweza kufahamu. Lakini kuna watu wengi pale kwenye studio wanazungumza, wanapiga mapicha. I don't know kama inawezekana wakaingia studio labda baadaye tukashtukia tu Khaligraph OG Chameleone wako na collabo. Nadhani inaweza ikawa kati ya ngoma kubwa za this year 2023, ukiangalia ukubwa ulegendary wa Chameleone, sio tu Uganda lakini East Africa. Lakini Khaligraph pia kwenye ubabe wa hip hop in East Africa, yani inaweza kawa collab kubwa sana. Kwa hivyo labda sisi macho tuangalie tu, tutegemee, anything inaweza katokea. Wasanii wanapokutana kwenye mazingira ya studio, anything kwa kweli inaweza ikatokea. Usisahau kwamba kati ya hits ambazo Chameleone amezitoa zinaishi paka sasa hivi. Upendo gani upanzika nitale, upendo gani uniamini baby. Sina balu balu baby. Naomba mene suwe. Achana balu balu dale. Sina balu balu baby. Naomba mene suwe. Balu balu, unakumbuka balu balu? Kuna ngoma kama badilisha, kuna zingine tunavumilia. Una get? Kwa hivyo Chameleone ni kati ya legends wa muziki wa East Africa ambao wame pave way, wametengeneza njia kwa wasanii ambao sahihi wanafanya vizuri, akiwemo Khaligraph Jones. That's why Khaligraph pia ameweza kumtambua na kumuita king, amemuita king pale kwenye caption ya Instagram kwenye hii post ambayo unaona hapo. So mi naona tu anything inaweza ikatokea. Wanasema real recognize real, anything inaweza ikatokea wadau. Kwa hivyo kabla nimalize, just sikiliza tu hapa, maybe unaweza ukapata kiundani zaidi walichozungumzia wawili hawa. Let's get a picture right there, because you know where we always stand. It's always rising, you know, the legends grace the studio. Yeah, kwa hivyo kikubwa ni kwamba kukutana kwa Khaligraph Jones na Jose Chameleone, saa zingine anaitwa Dr. Jose Chameleone, doctor wa muziki, kunaweza kukasababisha hata collab ikatokea. Kwa hivyo sisi tutegemee chochote, na kama kutakuwa na anything, utakuwa wa kwanza kuipata right here katika channel ya Ted Agua. Kwa heri kwa sasa, lakini usiende mbali. Kwa mengi zaidi, usisahau kusubscribe kwa channel ya Ted Agua kupata all updates. Hapa nazungumzia maudaku daku, trending stories, the latest topics and all that. Kuanzia hapa 254 Kenya, East Africa na Afrika nzima.